Sorry? Again, names. Oh, kwa majina mimi naitwa Edward Wambani. Mimi ndio chair wa Kakamega County CSOs Network. Leo tuko hapa kutana na ma CSOs wote na tuko sponsored na Mzalendo Trust. Tunakuja kuangalia kwamba hali ya deni ya Kenya iko namna gani na inatuaffect sisi kama wananchi namna gani. So leo tumeshtuka kwa kupata kwamba kama inchi Kenya tuko na deni la 11.1 trillion. Na tumeona mara nyingi ukienda hata sokoni biashara haifanyi vizuri. Kumbe ni kwa sababu ya hii deni. Kwa kila shilingi 100 ambayo serikali inachukua kama ushuru, shilingi 70 zinaenda kwa kulipa madeni. So serikali inabaki na around 30 shillings kwa kila 100. Kwa sababu tumeona kwamba hata biashara nyingi hazifanyi kazi. Na tunaelewa ya kwamba kwa uchumi wowote kufanya vizuri ni lazima watu wawe na pesa mfukoni. Pesa iwe ina circulate. Pesa ni kama damu ya economy. Suppose circulate, watu watakuwa na anemia. Yaani watakuwa na upungufu wa damu na mtu ana faint. Ndio unaona mabiashara zinafunga. So sisi tungependa kuuliza serikali kwamba ikuje wazi tuweze kuelewa kwamba hii deni yetu inaweza lipwa imalizwe lini. Na isiwe kitu ya siri kwa sababu sisi wananchi ndio tunalipa hii deni. Tuweze kujua ni wapi tumekopa na ni shilingi ngapi zinatakikana. Saa hizi hata ukianza kuangalia kwa hizi soko zetu hakuna biashara inafanyika. Watu wanaleta kama juzi tumekuwa kwa soko huku. Watu wanakaa tu hakuna mtu mwenye ananunua. Alafu tena anatakana abebe vitu zake aende wapi? Aende nyumbani. Na hii ni kitu ambayo tunataka serikali iangalie. Tuachane na mambo mengi, tunataka serikali iangalie mambo matatu pekee. Kupunguza umaskini, kuboresha kazi za nini services za serikali na ya tatu pia waweze kubuni nafasi za kazi. Hii ndio vitu ambayo